Kuna Mkikuyu hapa msichana anatafuta viewers na jina la Laila ameshindwa malaya tano. Wewe ndio mmoja wa malaya tano wameshinda Laila, malaya Kibwoch Machon, Ngengonyi Machon, Terboi Machala Boda Raja Nukucho. Bloody body el Ngengonyi Machon imbi nge ni Laila sesin binge kimara ilo sekele Kenya ka. Bloody Mkikuyu ngonyo timora buan guo kichak luonge nyengraila. Ni manyo ku viewers rach kukundie.